mengine yote nazungumza. Asanteni. Ndugu Eugene Wamalwa kio aliyekuwa waziri wa defense. Asante sana watu wa Ntulele. Enta Supapogi. Asanteni kutukaribisha. Na nashukuru sana ndugu yetu Olekina na Olekenta kutukaribisha hapa. Na tuko hapa sababu Mheshimiwa Ruto vile baba amesema alipewa mtihani kidogo kabisa. Maswali tatu tu na yote yakamshinda. Ya kwanza kushukisha bei ya unga, mafuta na sukari. Ameshukisha kweli? Akishindwa na hiyo kazi, sitarejea aende nyumbani aachie baba na mama. Ya pili ni kazi rahisi tu kufungua ile server to confirm. Hiyo pia ameshindwa. Lakini ya tatu na muhimu zaidi ni swala la IEBC. Hapa Narok. Narok ndio county peke yake. Na mimi nasema hii sababu nimekuwa waziri wa ugatuzi. Nimesimamia county zote 47. Kwa county 47 za Kenya, kuna county tatu kulikuwa na shida kwa uchaguzi. County ya Kakamega ya Governor Oparanya tuko naye hapa. Unajua hizo ni strongholds za baba. County ya tatu ni hii ya Narok. Kwa county zote 47, hii county ndio peke yake matangazo yalitangazwa nje ya county. Matangazo yenu watu wa Narok yalitangazia wapi? Nairobi. Yalitangazia wapi? Badala ya hapa Narok. Ndio sababu tukiwaita tarehe 20 twende Nairobi. Ninyi ndio mtakuwa wa kwanza twende pamoja tufuate ng'ombe yenu. Sawa sawa? Na Wamasai wanajua mambo ya ng'ombe sana. Na ile pia serikali ya kimabavu. Wakati wa ukoloni kulikuwa na DC alikuwa Narok hapa. Alikuwa anaitwa Hugh Grant. 1946 alinyang'anya Masai moja ng'ombe yake. Alikuwa anaitwa Ole Sendeu. Alikuwa analishi ile milima ya Loita kule. Yeye kufuata ng'ombe huyu beberu akakataa kumpiga. Huyo Ole Sendeu akasema hii ng'ombe yangu inaitwa Lemelel. Ilikuwa ndama mama akakufa. Mimi nikachunga paka ikakuwa hivi. Chukua ng'ombe yote uniwachie Lemelel. Mzungu hakusikia. Akataka kupiga nani? Ole Sendeu. Vile Ole Sendeu alisimama kupambana na huyo mzungu, matokeo hayakuwa mazuri kwa huyo mzungu. Toka wakati huo wabeberu wakaogopa Wamasai kabisa, wakaacha ile kimabavu ya kunyang'anya Wamasai ng'ombe yao. Tuko pamoja? Hii tuko tunasema kwa Ruto. Hii IEBC, hii ndio Lemelel yetu Kenya. Sisi tunajua Ole Kenta ndio alishinda hapa. Alishinda au kushinda? Wakanyang'anya Ole Kenta ng'ombe yake. Tunajua Raila ndio alishinda hapa. Wakanyang'anya ng'ombe yake. Tuko Ntulele leo kuwauliza Wamasai, mko tayari tufuate Lemelel yetu? Tarehe 20 mko tayari twende pamoja? Wangapi wako tayari nione kwa mikono? Sasa nina wenzangu tunaenda nao Nairobi. Na tumesimama na huyo Olekina. Yeye alipambana Bomas. Sasa wako wanatafuta yatu, wanataka wakamate huyo Olekina. Sisi tumesema hivi, wakiguza huyo, wakiguza huyo vile walishika Matiangi, mimi na mawakili 12 tumeenda na Matiangi huko. Hawa wote wako hapa ni mawakili. Kutoka kwa Karua alikuwa minister wa justice. Kalonzo ni wakili. Hawa wote hata Wajakoya ni profesa wa sheria. Orengo mwenye wakiguza wa kijana wenu, sisi wote tuko wapi? Nairobi. Tuko pamoja? Sasa nataka nilete ndugu yangu Oparanya wasalimu.